Mungu naitwa Yangwaza yapo kutoka mwingi mwana boda boda. Sasa zizi kama wanajanyi wa boda boda, naomba serikali iweze kutuwekea hii barabara ya Nzeru na Ibams. Na pengine madereva wetu muwe mnaangalia angalia sana sana. Tule tunyanya tunatembea na miguu. Ama ni aje wazee wa boda boda? Kwa hivyo. Samson Mwendwa ama Pati, mimi ni mkaaji wa hapa Kiseveni. Kile nataka kuomba, kuna ajali imefanyika hapa saa hiyo ikielekea masaa saa moja, na nyanya mmoja amepata kugongwa na gari na hapo kwa hapo akatuacha. Nataka kuomba serikali kama inawezekana, maana hii lami imewekwa juzi juzi, wapate kutuwekea bumps ili tupate kuchunga roho za watu. Vile vile mbuzi zinagongogoa hapo kwa njia, vile vile sisi wana boda boda tunaanguka anguka hapa ya ukimbia tukikimbizia customer hivyo kama hiyo. Kwa hivyo tunataka kuomba serikali tafadhali, kama inawezekana, mtuwekee bumps ili tuchunge roho za watu. Vile vile wanapita hapa na gari ndogo, pia madereva gari kubwa akina Mutethia, tafadhali tunaomba madereva pate kuendesha na speed ambayo inaweza chunga roho ya wanyanya, maana wengi wao eneo wale watu wengi ni wale watu wa Kongo wazee. Kwa tafadhali tunaomba pate kuendesha tu polepole ile speed ambayo inawezekana. Tuambua Mliongi from Kalisasi. Hii barabara iliwekwa njuzi, lakini kutoka Mwingi mpaka mahali umefika hakuna bumps. Tunataka bumps. Njajora haina yellow line. Mtu anaenda tu venye anataka. Mada kutoka hapa Mwingi. Tunaomba hii barabara iwekwe bumps kwa sababu watu wa boda wanakimbia sana. Tuavoid hizi accident. Hala ndio barabara wanakimbia sana. Kwa hivyo tuavoid. Tuavoid overspeed.